Wewe sema jina. Mimi naitwa Lichuma. Na wewe? Natoka Madhare. Sema jina. Mimi naitwa Ronald. Ofisa wa lazima wajue. Natoka Madhare. Tunapigania mpaka hapo tunawapigania. Sisi yetu peke yetu. Pia nyinyi wazee. Sisi yetu peke yetu. Pia nyinyi mko kwa hii mambo. It's all right. Na ofisa anapajue. Kenya haiko safe. Kenya iko mbaya zaidi. Vitanda saa hizi imepandishwa za hospitali. Watu hiyo wataweza kwenda shule. University imeongezwa pesa. Mnataka tufanya nini? Mnafikiria Kenya iko safe? Wachani na sisi tupiganie rights yetu. Kama ofisa, you step down, mtuachie kazi yetu bana. It's time kuje kwa raia. Article 1, raia ina take over. We the people. Wachani tushuke bana. Yaani tushuke. Rapo alisuma. Viva! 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 Watu wanaumia. Pia nyinyi mnaumia. Ofisa mwenye ameumia sasa atakwenda wapi ni yake? Ofisa mwenye ameumia ndio kwa sirani.
hapo liko. It's very wrong. It's very, very wrong. We must sit down and speak. We must have a conversation. Cannot go on like this forever. You are destroying our nation. Tunamaliza nchi yetu. Na ipa hivyo. Na watu ongeleshane. Kama watu wamechoka, wamechoka. Kama watu wamesema aende. I think they should resign honorably. Honorably. Sio vibaya ku resign. Thank you.